Kwa jina naitwa Rashidi Ahmad Sulemani. Mimi ni mdogo wake na Mheshimiwa Hamisi Mgeja. Kweli kaka yangu hatuko naye. Na kifupi tu si kwamba alikuwa anaumwa. Alikuwa ni mzima, ameamka asubuhi kwenda kufanya mazoezi, lakini alirudi na pikipiki. Alivyorudi na pikipiki akaingia ndani akadondoka. Ndio nikapigiwa simu kwamba wahi kakako amedondoka. Nikaja nikamchukua kumpeleka pale Sia hospitali, lakini basi ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wafahamishe ni kifo kimetokea lini na ni majira yapi? Kifo kimetokea jana asubuhi kwa sababu huwa na utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi. Alitoka kwenda kufanya mazoezi akarudi akiwa kapakiwa kwenye pikipiki mnamo kwenye saa 2 kasoro. Baada ya kuingia ndani alidondoka. Saa 2 kasoro ndipo waliponipigia simu. Baada ya kumfikisha hospitali akawa tayari ameshafariki. Naam. Amekuwa na historia ya pengine kuwa na maradhi? Hapana. Kipindi cha nyuma alikuwa na maradhi, lakini hakuwa na pressure wala sukari. Alikuwa na maradhi ya miguu na akaenda kutibiwa India. Alirudi akiwa na afya yake njema na imani. Watu walimuona akizunguka kwenye kampeni zote za mama. Amezunguka akamaliza, na alivyorudi akawa kama kapumzika akiwa na afya yake njema kabisa. Naam. Pengine kama ndugu, tufahamu mazishi ni saa ngapi na taratibu zipi ambazo zinaendelea hivi sasa? Taratibu zinazoendelea hapa ni dua tu, ila mazishi yatakuwa ni saa 7:30 baada ya kusali salati dhuhuri. Makaburi ya wapi? Makaburi tutakazosikia makaburi ya Uhindini, almaarufu makaburi ya Ibadhi. Wewe ni ndugu mdogo wake na marehemu, ujumbe wako kwa jamii wana CCM, kwa sababu alikuwa ni mwana CCM, na wanakama kwa ujumla ni upi? Kwa kweli kuanzia familia tumepata pengo kubwa sana, na imani wana CCM wa mkoa wa Shinyanga vile vile nao wamepata pengo, kwani alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu na alikuwa hachagui wawe vijana wawe wazee, wote walikuwa ni watu wake na alikuwa anatoa ushauri. Kwa kweli tumepata pengo kubwa sana. Poleni sana. Asante sana.